It is 4th August in the year 2010, the day which was set by the Interim Independent Electoral Commission of Kenya, the day for the referendum. People have queued here to vote. Naitwa Abeida, Ahmed Abeid. Exercise ya leo naona ni mzuri, ingawa ile kitu iko ni confusion ya numbers. Baada kupeana nikaambiwa majina ni zangu lakini picha sio zangu. Mimi kuangalia kwa voter card na kuangalia kwa ID card yangu napata kila kitu iko sawa. Sasa ndio nilikuwa naulizana kati yao hawakuangalia kwa register numbers. Numbers zenye ziko kwa electoral card sawa. Unaweza kuwa unaenda kwa stream yenye sio hiyo na baada ya kupanga line kwa muda mrefu usitokee umerudishwa kwa stream nyingine ambapo inavunja moyo. Gorum 20, Gorum 14, Gorum 10, Gorum 10. Mimi naitwa William Muli Chambi. Niliamka mapema na nilifika hapa mwendo wa saa 12:30. Iliweza kuweza kupata presiders ama wale walikuwa wanaonyesha watu pahali pa kuweza kwenda kupiga kura. Na baada ya kuingia mimi hata sikubeba muda mrefu. Hapa security ilikuwa imeimarishwa kabisa. Hata maskari tulikuwa pale tunaongea na wao wakituambia wenyewe ngojeeni tu kidogo mtafunguliwa gate. Lakini baada ya muda kidogo tu muda mchache tulifunguliwa gate tukaambia tukae ndani. Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga is finally at Old Kibera Primary polling station where he is going to cast his vote. Baada saa moja na nusu nilikuwa nimeshamaliza kupiga kura na nikafurahia sana. Kura ni haki yao na kura itawasaidia. Chakumaya Nakundi, reporting for Kibera News Network.